Hey, what's up good people? How you doing? Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana. Sasa kuna kitu ambacho nataka kushare chap real quick. Jana niliweka tangazo moja kwenye mitandao yangu ya kijamii. Nikaandika kama wewe ni mzuri wa kufanya voice over, yani kama wewe ni voice over artist, kama wewe ni voice over talent, tafadhali nitumie demo katika njia ambazo nilitoa email pamoja na namba ya WhatsApp ili watu watume, kwa sababu kuna project moja ambayo iko imeiva, inahitaji watu kadhaa kwa ajili ya kufanya. Sawa, kwa hiyo lazima ifanyike some sort of an audition ili tuweze kupata watu ambao wanastahili, ambao tutapiga nao hiyo project. Sawa. Kwa hiyo kwanza haikuwa project ambayo, yani hii sio call ya watu ambao wanataka kuanza, yani wale kwamba na mimi wananiambiaga na sauti kali sijui naweza. Sasa kama wewe ni wa namna hiyo kwamba unahisi kwamba sauti unayo, unahisi kwamba unaweza, hii inamaanisha kwamba wewe labda nitaandaa darasa maalum labda la kuelekeza watu, kufundisha watu, kukutoa from ground zero to somewhere ambapo unaweza kuanza kufanya kazi, unaweza kuanza kupata kazi, ukajua kazi zinapatikana vipi, sawa, na sisi tunafanyaje, kitu kama hicho. So watu wapo wametuma vizuri, lakini kuna vituko vingi sana ambavyo nimeona kwamba at least ngoja niseme kitu, nifanye kitu, at least watu wengi waanze kupata mwanga kwanza watu naelekea wapi. Sawa. Kuna watu wamenitumia nyimbo, yani kwa maana kwamba yeye ni msanii wa muziki, anaimba sijui R&B, anachana sijui hip hop, sijui nini ile muziki wa Kiswahili, singeli anafanya kwamba alivyosikia voice over akajua bana na mimi ndio voice over artist. So sikiliza, hii sio BSS, hatutafuti watu wa kuchana, watu wa kuimba, sio shindano la muziki, wala sio audition, wala sio call kwa ajili ya watu hao. Hii ni watu ambao wanaweza kutengeneza matangazo, wale watu ambao unawasikia kwenye radio wakati wa presenter akikwambia ngoja tulipe bili, ngoja tufanye matangazo kidogo, tupate break fupi, afu unasikia pale zipo sababu zisizohesabika za kukufurahisha kama hii bla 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 bla. Bwana umesikia sijui nini maisha magic bongo ni yetu, some like that, na makolokolo mengi ambayo tunafanya kila siku. Kwa hiyo hii ni call kwa watu ambao wanafanya tena walio tayari kabisa. Ndio maana niliandika kwamba je, wewe ni voice over artist mkali. Kwa hiyo kama unafanya, so sio call ya watu ambao wanaanza. So kama unafanya, tafadhali nitumie demo yako tu moja ambayo iko fresh. Sasa nilichogundua haraka ambacho nimeamua pia niwasaidie watu, kuna baadhi ya vijana wanafanya lakini still naona hawajui maana halisi ya demo ni nini, au demo inatakiwa kuwaje. Kumbuka, mtu anapoagiza demo au anapoitisha demo au anapohitaji demo, anaposema mtume demo, inamaanisha kwamba kazi ya moto inahitajika kufanyika. Kwa hiyo wanahitaji tu mtu sahihi wa kuingiza hiyo sauti. Kwa hiyo utakapotuma sauti yako na makolokolo mengine, ukaanza na madude mengine mbele, sijui mtu mwingine anataka kuweka muziki kwanza, nafikiri tupate picha kama ile labda kwenye radio kwamba labda kuna kama muziki afu ndio presenter anakuja kuingia hapa anaendeleza matangazo kwamba bla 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 bla. Okay, karibu sana, huyo alikuwa Pepe Kale. Oya, acha mambo, sio hivyo. Sawa. Kwa hiyo hii ni voice over, yani enda straight to the point. Tengeneza demo yako iwe clear, onesha variation kwenye sauti yako sana sana, kwa sababu unaweza ukatuma demo yako labda tuseme, na hii pia tabia sio nzuri. Kwa mfano, umefanya matangazo yako labda matangazo 10 umeshafanya ya watu mbalimbali, ukasikia demo, ukachukua tangazo moja ambalo zuri unalipenda, uzuri ambalo wewe unalipenda, ukalituma. Lile tangazo lilikuwa ni kwa ajili ya kuitisha watu fulani, kwa linaongea labda katika pesi ya polepole sana hivi kwamba kwa hiyo ndugu zangu mjitahidi sana, labda ninaita watu kwenda kufanya maombi, unajua. Kwa hiyo turejee kwa Mwenyezi Mungu ili tufanye maombi, tukutane katika viwanja vya Tanganyika Pekas siri na nini. Sasa kumbe yule anataka tangazo lake labda la biashara fulani au bidhaa fulani ambayo anataka liwe la kuchangamka, la kukimbia. Akikusikiliza tu atasema no, huyo hapa hafai, sio mwenyewe, lete mwingine. Sasa wewe tuma demo ambayo imekamilika. Hii ni siri nakupa. Kuanzia leo ukituma demo, kwanza hakikisha isizidi sekunde 60. Sababu hata matangazo mengi kama ya radio nini ni sekunde 30, 45, ikizidi sana 50, lakini ikishazidi dakika moja hiyo sio, labda documentary. Kwa hiyo hebu jitahidi demo yako isizidi sekunde 60, na katika hizo sekunde weka aina 3 ya variation, yani weka speed, pace, weka normal pace, slow pace, fast pace. Sasa ili niweze kusaidia zaidi, na share hapa kidogo
kuna script nimeiandaa mimi ambayo inaweza kuwa ukaitumia kwa mazoezi, lakini pia ni script ambayo ukirekodi vizuri basi tunza hiyo demo ambayo utakayorekodi vizuri kwa ajili ya siku nyingine yote ukisikia watu wanahitaji demo au wanahitaji watu wa kufanya tangazo au wanahitaji nini, basi tuma hiyo, kwa sababu kama umefanya vizuri sana huenda ukaendelea kuchaguliwa kwa demo hiyo tu. Kwa hiyo hakikisha umefanya vizuri. So na pia watu wengine wanaweza ni rekodi kwa simu au kwa mic kabisa kama hivi. This by the way, this is Sennheiser MK4 condenser studio microphone, professional microphone, alright? Yeah, Sennheiser MK4. Yes, ni muhimu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi utakapowatumia demo, kumbuka nimekwambia mtu anapohitaji demo ina maana kazi ya moto iko jikoni hivi, inataka tu mtu kuja kumalizia vikolombozo viwili vitatu, kazi itoke, sawa? Kwa maana hiyo utakapotuma demo ya simu, ina maana wao wakipokea wao wata detect kwamba hiyo ndio quality yako. Sasa kumbe ungeweza kurekodi kwenye studio vizuri kabisa na ukakosa kazi kwa sababu tu ikaonekana quality mbovu, lakini kumbe sio quality yako, sawa? Kwa hiyo usifanye kosa hilo. Jitahidi kama ni kitu umeamua, sio hata kama hauna studio, unaenda kwenye studio unarekodi demo zao kadhaa na kaa nazo, una supply kazi. Siku ikipatikana kazi unapiga simu kule studio na uzia nafasi, kama utalipia utafanyaje utajua wewe. Utalipia, utarekodi hiyo tangazo yako, hivyo unafanya. Lakini the best way ni kujitahidi kuwa na home studio. Unatafuta mic yako nzuri kama hii, tengeneza mazingira yako. Hiyo yote sana nafikiri tutakuja kufanya. Nitapenda nisikie kama watu wengi zaidi wanapenda kupata kozi kama hiyo au maelekezo fulani kama hayo, kwa namna gani unaweza kufanya voice over vizuri, yani kutokea from the scratch mpaka kuwa biashara kubwa. Nafikiri nitapenda kufanya kitu kama hicho, lakini napenda nione maoni ya watu kwamba wangapi wanaongelea, wangapi wako tayari, wangapi wanasikia kitu kama hicho. Na nikiwa na record voice over, this is the microphone I always use, lakini huwa sirekodi ikiwa uchi like this. Naongelea iko uchi kwa maana kwamba hapa itanirekodia uchafu mwingi sana, lakini check this. Huwa naweka hii inaitwa pop filter. Huwa lazima niweke hii, ni kwa ajili ya kuondoa zile PBS sounds. Tunapoongea huwa zinatokea sana hizo, sawa? So ni muhimu sana, sawa? So don't worry about the other gears. Kama nitafanya hiyo kozi basi nitawaeleza about the other gears na I can show you around, nitakuonyesha vitu vingine pia ambavyo nini tunatumia ili kuweza kupata sauti ambayo iko as crispy as this one. Nafikiri sauti yangu unaisikia. You can tell me unaisikiaje sauti ya kwenye channel hii au unaisikiaje sauti ya kwenye video hii. Now you know what I'm talking about. So katika video inayofuata na post nimerekodi mimi pia hiyo demo ili kukupatia kama guidance, as demonstration, kukuelekeza. Nimeweka hiyo demo, lakini na hiyo script pia itakuwepo kwenye caption au description kutegemea na unaiona wapi video au hiyo video inayofuata. So kaa karibu. Mimi ni Ezden Jumanne. Niambie kile ambacho umekiona hapa. Je, voice over ni kitu chako? Wewe unapiga sauti za namna gani? Kama za kwangu mimi au kama za kwako wewe au za kwako zikoje? Let me know. Kama una link pia na nini pia let me know. Na pia kama wewe ni voice over artist, please tumia hiyo script ambayo nimetuma, record hiyo unitumie demo yako pia. Demo ambayo inaweza kuwa within 60 seconds na ikaonesha variation ya sauti yako katika namna tatu tofauti, ukiongea kawaida, ukiongea polepole na ukiongea haraka pia. Bye bye.